mogo siyana cha sobere tengo kwa rigani ase nkwana chane chinyere rego tera sinjire chigachia karo chio kwa maneta na chengoro kusoro imoturi rastas nanta tako na kujuli gente kira gege sinini ge kwa nila mona umu pauro akulikira apaye beso hino kukuhu sabo kwa nila kwa sakale wa tebanga laki ya sare ere uyoranya alewa kora guweta ni mono kubwa ayuto kwa saba kwese ayuto kwa lengere lia kwa lengane chinguru echiko kora emirimu imasturi kwa kukuhu sabo kwa nasuri inga kwa hoko enda kwa hoko soka kwa hoko la mburi okora laki ya sare uyoranya alewa kora guwetani na kubwa ayuto kwa saba kwese kwa lengere lia kwa lengane ne chinguru echiko kora emirimu imasturi kwa hoko soka tigango kumonene nyasaye uwa te chinguru chokora wetani ayari kwa wakorera teke tempa tani kibunge kene getabu kike getabu yoro kumye kisi mwume nkoro yikoro kumye getabu kia Yeremia tima diwa sikwanya kwa sume getabu kia Yeremia emberonge tatu na isato kwa nila mangana getama ya sana sume getabu kia Yeremia emberonge tatu na isato yunanga kie kukwana ayo wate baiga ndangelio emberonge tatu na isato asomoro chilo watatu ndangelie na nchini nkwira nilie nkoro kie amangana manena visekarete ayuaye utana kumanya ndangelie na nchi ni kira milio. Inkoro kia mangana manene abisekanete ayu aye utana kumanya. Manena wate siri. Umanena wate ngana. Umanena wate gento. Umanena wate ngana. Ngane tuko ya manya baka kwa murangiri. Yesu nge kwa tebanga, search me. Ya teba yende, call upon me. Yende ya teba, wende teba kwa tebiga. Murikyo manene. Akumanyivo visi, ayutanya kumanya. Akumanyi wubisi, ubuwa kubisi. Omwa nene na buwa tisi. Munguro wa muna ayeri tukuli ya lero. Kero kumulia, lindo ya kakore la manene, wetane ya yoko rengelia, usayo usaba. Alita nengu kusuri mutuli rastas, bimeno kima soko wa manenche gendrango kukonya, wikiraba taba ngini lingani li kia lingani nyasaya ni ulira moyo, liwa di chinguru, ni nkonchi li li li. Jisi wikara mekano tuwa kasumiri ya bunuasi, ni mekano. Munguro wa munae, tuwa li tukuli ligia, usimara kwa wengi ya kwa lengana mwana nisa gabi kwenye kwa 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 kw